Ndio. Kwa nini? Hapa ni ni wariongo. Pancreas. Ati inaitwa nini? Pancreas. Nukia huyo. Ati inaitwa wariongo. Ni inaitwa wariongo. Sawa. Inaitwa acha kutuleka. Wariongo. Ona huyu. Si aiti mtura wariongo. Acha kusema zinakula mtorepo acha kutuleka. Wariongo. Sasa tujirepo. Acha aende auze kajirepo. Si ndio? I'm going to go to the hospital.